ikiwemo hususan ya msingi na ile ya sekondari. Tupate maoni kutoka eneo la Nakuru ambapo awali Ken Gashuhi alizungumza na wakazi kuhusiana na taarifa sawia. Tupate kujua maoni yao yalikuwa yapi kuhusiana na tashwishi hii. Naam, na kupata vyema kutoka hapa eneo la Nakuru Mashariki ambapo niko na wazazi ambao tumekuwa tukizungumzia swala hilo la elimu ya bure, ambapo serikali iliweza kutangaza kwamba kupitia waziri wa fedha ni kwamba serikali haikuwa na fedha za kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bila malipo. Na pia pale jana tuliweza kuona Rais William Ruto akisema kwamba, akitoa kauli kinzani akisema elimu bado itafadhiliwa na serikali kuu. Ni nani anayeweza kueleza Wakenya ukweli? Lakini hapa tuweze kuzungumza na wakazi ama wazazi ambao wanaweza wakatueleza maoni yao kuhusu kauli hiyo ya waziri na pia ya rais hapo jana. Nataka kusema kwamba naitwa Erastus Maina Wanyaituka. Mimi ni stakeholder wa education katika maeneo haya ya Nakuru. Na kuongea ukweli, jana nilitamaushwa sana na vile rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kusema ya kwamba ati already pesa ya shule iko ama serikali iko na uwezo ya kufadhili elimu ya bure. Lakini ikakuwa ni contrary na yule ambaye ni waziri ambaye anahusika na mambo ya elimu, na alisema vizuri kwamba pesa imeweza kukatwa kutoka 22,000 hadi 11,000. So hiyo ni kusema imekatwa na nusu, na ni kuonyesha kwamba akasema kwamba haitawezekana serikali kuweza kufadhili elimu ya bure. Na hivyo ndio sisi wananchi ambao tulikuwa tumejua, na sisi hatuelewi rais venye anajaribu kusema, sababu yule ambaye tunaweza muamini sana hapa ni yule ambaye ako jikoni akipika. Hatuwezi amini mwenye ako huko nje anasema chakula inapikwa. Ni yule ambaye ako jikoni. Mwenye ako jikoni anasema ya kwamba pesa imeweza kukatwa. So mimi naamini ya kwamba katika katiba, katika article 53 ya constitution inatuambia vizuri sana mambo ya elimu ni compulsory na ni affordable na ni free, vile katiba ilipitisha. Lakini hizo story ambazo wamekuja kutuletea, hii ni kuvunja katiba. Na sisi kama wazazi na sisi kama stakeholders wa elimu, nataka kuambia we rais ya kwamba muache kutuchanganya, muache kuvunja katiba, ya kwamba watoto wetu hawatasoma. Kama nyinyi mlisoma na mlisoma hiyo masomo ya bure ambaye ilikuwa affordable, wacheni watoto wetu wasome. Wacheni watoto wetu wapate elimu kama vile nyinyi mlipata elimu. Wacheni watoto wetu wapate elimu vile ambavyo watoto wenu ambao wanasoma shule international kwingine. But hapa basic education hapa ground, sisi tuna demand ya kwamba katiba ifuatwe vile tulipitisha, ya kwamba elimu ni compulsory na ni affordable na ni free. Asante. Niweze kupata maoni ya mzazi mwingine hapa. Pengine maoni yako ni yapi kulingana na kauli za rais na waziri wa fedha kwamba pesa haziko na mwingine anasema pesa ziko? Okay, kwa majina ni Ebeneza. Mimi venye ningesema sisi tumekosa kuamini serikali wakati huu. Kwa sababu wakati waziri anasema hakuna pesa naye rais anasema kuna pesa, kuna jambo moja inaleta shida. Mwenye ako jikoni ndio anajua venye anapika chakula. Kwa hivyo rais awache kusema ya kwamba kuna pesa naye waziri wake anasema hakuna. Tungeambia rais hivi, tumezoea kudanganywa. Watu wawache kudanganyana. Kama masomo iko ya bure kama mheshimiwa Kibaki venye alisema, wacha masomo iwe ya bure. Kwa sababu ile kitu iko hapa, tumezoea kusikia rais anasema hii, mawaziri wake wanasema hii. Sasa tumeshangaa ya kwamba rais ndiye anafanya kazi ama ni waziri wanafanya kazi. Kwa hivyo tungeomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, sisi tumechoka. Na tumechoka kwa yale mambo ambayo yanatendeka katika nchi ya Kenya. Ningemuomba yeye, kwa sababu amesema ameokoka, akubali kusema ukweli, tuache kudanganyana kwa serikali ya Kenya. Asante sana. Niweze kupata maoni ya mzazi wa mwisho. Simama hapa, tueleze ukianza na jina lako, pengine maoni yako ni yapi kuhusu hili swala la elimu ya bure kwa wanafunzi wote hapa nchini? Mimi kwa upande wangu naitwa J Githenji, na kulingana na hii masomo siku hizi ambayo tunasikia ni ya bure, sisi hatuoni bure, tunaona kitu kidogo sana kwa ile shughuli ambazo zinaambiwa ni bure. Kwa sababu pesa ambazo zinatolewa kwa shule ni pesa kidogo sana, na sisi wazazi tunaumia hapa ground, ambao tumekuwa tukitoa ushuru, tumesukuma mpaka mwisho.
Sasa tumefikia ukingoni. So na ningeomba serikali hii ya mtukufu Rais Ruto iweze kupea watoto nafasi yao ya masomo free kama wanavyosema na midomo yao. So hayo mambo ndio mimi ningetaka sana itiliwe maanani kwa hii government yetu. Ni government ambayo tunaheshimu, but wakiendelea kuongea uongo hatuwezi kuamini tena. Tumeshindwa sasa, tumefika mwisho sasa. Hayo ni maoni ya baadhi ya wazazi katika eneo hili ambao wamekuwa wakizungumzia swala la elimu ya bure katika nchi hii ya Kenya, kutokana na ile ndoto ambayo ilianzishwa na aliyekuwa rais wa hayati Mzee Mwai Kibaki, ambaye aliweza kuanzisha swala la elimu ya bure. Kwako studioni. Asante mwenzangu Ken Gashuhi akituletea maoni ya wakazi wana